Unajua Kawino kuna kitu moja niko nayo. I can't wait best yangu polisi anikosea nimwambie wewe kwenda unaishi kwa kikombe. Sitaki kuongelea hiyo story. Most of my friends ni makarao na nitakuwa kwa shida. So please usinitafutie lawama. Naomba nijitoe. Kwani hao watu wanaishi wapi? Kwa kikombe. I mean kwa winyonaka kwa unaitwa aje? Hiyo place wa makarao uka kikombe. Ezin vile umse alisema. Ile nayo. Ile inakaa ni kama mse unaambia God, Mungu nibariki, I'll be humble. Lakini ulioneo video jamaa kuna kiburi. Mimi naweza taka kiburi kama hiyo man. Kwanza ukue Mjaluo. Jamaa kiburi. Kwenda. Uja ukue ulini security yangu. Sio security watchman. Hata afanya security. Na watchman ni hao wa Bungoma. Security ni from the farm. Tricky. Watchman ni hao wase umetoa mse Bungoma. Yeah. Uko Western. But then security ni hawa wa nini wa farm umeenda kwa farm they are trained kitu kama hiyo. Wao ndo security. Noma sana. But hiyo kiburi jamani nilipenda. Anyways, wacha tuanze kipindi. You ready? I'm born ready. Ever. Ever ready. So this is Gracetide Media Podcast. My name is Mr. TF and welcome to this exciting episode. Kwa jaman. Niko fiti. I'm your guy here, the director mwenyewe. But do I say? You already said. Kiburi ya nini? Maisha itakuwa ample. Lazima ujita director hapa. I'm Nelson. Okay, msiniombe pesa sina kitu. Hiyo director imetokea tu kimakosa. Pesa then. Kimakosa hiyo imetokea tu kimakosa. I'm just a host. Nothing else. Yeah, so karibu. Yeah. And by the way tunawapenda. And thanks for the support. Yeah man. We really appreciate. It's massive yani tunapenda sana. Yeah. So you guy my guy. Uligrow ukisikiza radio ama uligrow ukiwatch TV? Umegrow kwa familia ina gani? Okay, si familia ina gani? Like tuongelee tu radio TV like umegrow. Hata hiyo familia ina gani bado ni valid. Nimegrow when I was growing up kulikuwa na I think I remember there was one family with the TV in the area. One family? Yeah. Na tulikuwa na radio. Na radio kuiaccess pia ikuwa ya watoto. Ni mzae alikuwa na equipe pale anajua. Actually head and uncle Munyadi alikuwa anaeka radio kwa paper. Anaifunika akimaliza lakini radio ilikuwa ina slap. Radio na mlolwe ilikuwa ina slap juu hakuna otherwise hakuna option nyingine. Radio na mogi. Alafu tulikuwa tunasikiza matangazo ya watu wamekufa. Imagine tunakaa tu chini tunasikiza hiyo. Walikuwa wanatangaza aje? Sasa tuseme for example umekufa. So hizo example la hapana. Okay, tuseme example sasa wewe umenyuria. Kosa yuni. Okay, ama tuseme person X. Mimi najua impersonating things here no. Walikuwa nasema person nilikuwa nakuuliza like walikuwa wanatangaza aje? Cause lazima mtu lazima uweke utaelewa watimo Moscow mlando to Mr. TF. Umenikaja hapo. Wewe acha wewe. But ilikuwa I don't know siku hizi sielewi mbona tulikuwa tunasikiza hizo. Hebu sikiza ya kwetu sasa. Utaelewa. Ndio bora jina yangu siku ya. Nitoa motangasi yake kucha. Umwewe ito Kawino. Bora kwa shout. Shindwe. Okay. But it must be radio. Pia mimi nimegrow nikisikiza radio, like I've grown listening to radio. TV kidogo mzee alibuy TV later in life bwana, tukiwa ni kama tumegrow.
But ilikuwa ile ya black and white. Mimi nilikuwa napenda redio. Kuna vipindi hapo zilikuwa zinanibamba, alafu unapata kuna stations zilikuwa zinacheza gospel. Mimi nimekuwa good boy from kitambo. Sio kijana wa church but a good boy. Pia nilikuwa kijana wa church from the word go. Yeah. But I was just nilikuwa napenda tu gospel. So nilikuwa nasikiza a lot of songs nilikuwa nasikiza kwa redio. Hadi msee anatuma ombi. Ni Ekeros Muhando. Man. Kwanza bahati. Mame kusimama. Mama kia. Ati. Kasema. Mimi ni mkate wa uzi. Ama sio. Acha joke. Walikuwa nasikiza song gani hizo? But najua ya Rose Muhando ya ni bebe. Ni bebe. Like used to dance bwana those songs. But hiyo time gospel songs ndio zilikuwa zina hit. Mbaya. So hatukuanga na ngoma zingine za kusikiza. Ulikuwa unapata hata wase wanaimba secular. Tuseme for example Sauti Sol. Wanaimba. Actually walikuwa waanzie kwa gospel. Yeah. Then ndio waende watafute pesa kule kwingine. So mbona so radio has been your thing, eh? Hey, radio was my thing. Like actually even currently sometimes I listen to Hope FM. Yeah. In the night. In the night when just things are cool, you know, I stay play school. You can't relate. But that story aside, kuna dem huomba jumi upenda maombi ya morning hapo 3. Kuna dem uchapa maombi hapo. So hata kama wewe ndiye shetani wezi lala kwa hiyo nyumba kama naomba. So napata sometime na changa nikozwa na chapa tu muziki na worship tu cool. So naika tu volume ya chini. Nimezoea tu hivyo. So radio, I still listen to radio, but sio zile vitu wase wanaongea. Hiyo time tu ya music. Naeka tu hapo cause watacheza different songs. Kwanza hizi za kitambo. Nilikuwa nimesahau. Unapata sometimes naamka nasikia hiyo song ni gani na record nitaitafuta YouTube baadaye. So radio pia those quizy man. Skizi radio. Kwanza news. Yeah. I can't remember the last time nilisikiza news kwa radio. But hata wahenga hawaamini kwamba radio siku hizi watu wana watch radio. But watu wana watch radio. Because this is just like a radio. It's a podcast. But actually unajua podcast it should be audio. Haifai kuwa visualized. You are not acting, Not really acting, but podcast it's audio. Una get? Sa historia I guess juzi ndo wase wameanza kukama up na hii idea ya you can just shoot visuals as you talk. Una get? Kitambo podcast you just listen to someone talking. Una get? But it's a good idea. We record ourselves as we talk. So kuna research imetokea. Let me tell you. Wase wasikizi tena radio. People are not watching TV. Simply because of social media has taken over. So I need to listen to this report from MCK report. Ilikuwa pia juzi imesema 39% ya Wakenya wanapata news kwa social media, which is very true. Hapo kwa 39 niko. Exactly, pia mimi, because me I don't watch TV, so I don't listen to radio. But najuanga everything going on through social media. Imepita TV iko na 31%. And radio iko na 21%. So my question is TV or radio dying ama it's just a wave to ndo come up tena a rebirth of radio and TV? Is there any time unaona itafika tena ati watu tena they go back to listening to radio ama watching TV like it used to be? Watching TV bado haiwezi kaisha juu. So long as millennials still exist in the world. Watu wa watch news bado watakuwa tu. But pia millennials wengi, let me tell you, they getting the news from phone, social media. Okay, sasa maybe that's useme generation X ndio wale wazazi wetu.
wazazi wako. Wazazi wako unataka kuniambia ni millennial? Wani millennial wamefika wapi? Babangu si hawezi kuwa millennial. Ni hiyo ingine. Sasa ndio sana kuambia. Au lazima au ndo wanasikiza radio na wana nini? But kuna watu baadhi wanasikiza radio. Kuna sometimes pia mimi uboeka nasikiza radio especially asubuhi. Nasikiza kwanza kuna wase wanajitanga big boys of radio. Wanafanya TV 47 or Radio 47. I really listen to them. But now people are not consuming information from radios and unapata hata before ingie kwa radio wase washajua like 2 hours ago. So there's no essence of going to listen to wakingoja the normal time ya kutangaza. Sisi already tushaipata. Yeah. So do you think it's over for radio and TV? One thing I pray that it doesn't, because there are families that are fed by that. Yeah. Kuna watu that is what they study. Actually recently nilisikia wasa wakisema kuna mtu alikuwa anasema that one of the courses that mtu afai kwenda kusomea ni naitwa aje hii journalism, and because that they are everywhere there are journalists. There is an act of being a journalist by passion, and then there is professionalism. So msi anataka kufanya journalism, you go do that. There will always be distinction in terms of how you perform professionally. Utajua huyu ameingia, huyu anaweza tangaza juu. Because siku hizi unapata you only have to be funny then unapewa job kwa radio station. Actually getting a job somewhere saizi itakia tu kuwe na papers hiyo kitu. Because kama vile umesema radio stations zina recruit comedians. Yeah. Not professionalism. Una get? Just because you have some a unique factor in you. You are funny. Unaweza chekesha wase kwa radio. They will pick you. Unaona? But now our comedians unapata sasa wakishaingia kwenye radio wanaenda further studies in journalism, mass media, communication. Simply because buda kama hauna zinaitwa nini? Hauna skills, you can never perform. Kwani mic hapa kuiset hapa utaset aje? How will you kama ujui wewe unachekesha tu watu utakuja kuchekesha mic ijieke hapa? You cannot. Lazima ukue na hizo skills. But radio I don't know. But it's okay, but mimi watch radio. Una watch radio? Mimi watch radio TikTok. Na watch radio TikTok. Sinapatana na siji Milele, Gidi na Ghost wakiwa pale. Wako siku hizi wahenga, ndio nilikwambia wahenga waamini. Watu wana watch radio. Instead ya kusikiza radio tuna watch radio. Yeah. So but kuna venye kana didimia. Cause unaona kitambo it was so fun to watch TV. Cause mimi nakumbuka on Sundays kulikuwa ngareso. After church nilikuwa naenda tu straight watch wrestling. Bwana kuna siku moja ng'ombe yetu ilikuwa imepotea. So tumetoka church like ng'ombe mgani? Ng'ombe. So nani wewe? Mimi. So unajua masaa ya kutafuta ng'ombe imefika. Na ndio masaa ya kuacha nini? Wrestle. So you have to choose between one. You have to choose between ng'ombe and John Cena. Hi. Bwana si nilichoose John Cena. Ng'ombe ka choose John Cena because they can't see me. Hey, guess who was in? Nilipatwa na mamangu. Bwana nilipigwa kichapo ingine. Usijipata kwa any scenario ati TV nini na kuweka kwa mangori. Aramob hata nikapoteza do ya maadhe juu ya hiyo story. Mimi nilikuwa naenda kuwatch movie before hata DJ Afro. So naenda pale kwa center. Unalipa 5 bob 10. Una try kusema nini ukisema before DJ Afro? Si DJ Afro ni wajuzi tu. Juzi? Wewe acha wewe. Juzi gani? DJ Afro ni wajuzi. DJ Afro alikuwa primary bwana, alikuwa anatangaza movie. Sasa primary ulitoka primary lini? Kitambo. Primary mimi nilianza kuwatch movie before DJ Afro akue. When I was maybe na watch nini? Kwani ni wapi?
Singapore. Before DJ Afro kuna watch on back Tony Jaa. Tony Jaa namjua. Chuck Norris. Yeah. Chuck Norris bale alidedi. Alinyuri. Yeah. Legend. But kulikuwa na hizi TV World Cup hizo za kitambo kwa tunaziwatch kwa kulikuwa na a cousin of mine kwa kulikuwa na TV. Anaitwa Fred. Alikuwa na TV kadogo kanatoshana hivi. Hiyo sasa ni jingapi wala 1.5. Mbaya. Hiyo una watch Ruto. So hiyo watch Ruto masikio like kwa nasema alafu unakumbuka hizo sport me. By the way, I wish hizo TV zingekuwa sasa. Zilikuwa na hizo zilikuwa na matako. Alafu ikizima inafanya ndio buiache sasa mlikuwa mnafanya nini? Ndio iwake. Mwenye nyumba ndiye alikuwa na deal naye. Aje. Mimi nataka kujua bila alikuwa na deal. Sasa kujua nani alikuwa na deal nayo. Ilikuwa inagongwa hapo nyuma. Walai. Alafu unaambiwa enda nje. Nini aerial zungusha. Hapo. Alafu ukitwist hivi kidogo. No. Rudi. Hapo. Kumbe umepita. So but it was fun. Ilikuwa black and white. Ai. Na bado kwa unajua Rooney. Rooney. Unaona Rooney. Mimi kwa najua Rooney ni white. Hadi makelele. Sikio ulikuwa unadhani makelele ni white. Mimi nilikuwa najuanga kunanga mtu mwingine ati mtu wetu tunapatana nao. Nilikuwa najua kwa TV huwezi ingia kama wewe ni brown. Oh, that's why walikuwa naitwa the whites. The white people. By the way. Sindio? Kwa hiyo ushaona a white person. Tuache hiyo maneno by the way, tuache hiyo story. Tuache jaba. Pesa unajua chai tunajaribu vitu za wadosi na sweat. yangu tunafanya tu vitu tumezoea. Yangu inaisha hata podcast. Podcast hata ijaanza ushamaliza yako. Jamani. It is wewe wacha wewe. Sina wazi. Sharing is caring. Kuna vitu you don't share. Especially food. Unaona kitu yote coolable. You don't share. If you know, if you don't get it, forget about it. Unakongo mechizi walai. Nakuwa nimechizi? Pole. Mbaya sana. So TV, do you think kuna any strategy inaweza fanyika irudishe TV na radio the way they used to be? Itakuwa tricky. Juu inventions are still coming. Okay. TikTok is not the last thing. IG is not the last thing. Yeah. Juu TikTok imekuja juzi mtu atakuja take over. Mtu atakuja na something even more enjoyable and then so enjoyable than, because one thing about our generation, we are lazy. TikTok ukiingia upate video 1 minute hauta watch yote. Watu wataki ile kitu umeweka hapo chini, not unless ni movie ama series. Actually wase wengi wenye wako na TV kwa nyumba. Majenzi wako na TV ya kuwatch series ama movie. Of course. Ama urembo kwa nyumba. Display. Ama podcast. Exactly. Umeoji podcast kwa TV yetu. Ukaona vile inatokea fiti. Ni mbaya. Ni normal. You go try by the way. So actually the podcast unajua kuna vile ina display pale. Kwanza ukishaenda pale kwanza hiyo jina to Grace Tide Media. Kwa ile screen mzuri ya 55. Unajua ile screen unaweza kwa screen inatoshana aje kwanza? Hii ni ngapi? ama uko angalia screen ya? Screen, TV screen. Nikitaja ile yangu ya nini? 72. Miaka ama 72 inches. Ile yangu ya nini like Samsung actually nili import. Unajua hiyo kitu umedescribe sana hiyo umejustify naona ni uongo hiyo. No. Any point justified usha explain hadi bro. No, I wanted you to understand that. Do you know what being a Luo means? Luo has got how many letters? Luo?
Sini 3. 3. Yeah. The L means Lord's. Linguistic. No. Lord's. U means ultimate. O means organism. We are the Lord's ultimate organisms. Okay, so we are a rare species. So atuendi pale Ludhuli kuchukua TV. Hiyo story ya Ludhuli. Guy, tunaenda pale unapata Mkamba ameajiriwa pale na bwana Ludhuli. Usiwete jaribu Ludhuli. I do my businesses in Ludhuli. Kama okay, me I don't wash people, but I do my business in Ludhuli. I know several shops that are legit. That I work with, and they are so legit. Most of the sound. Yeah. When it comes to sound, hey, my friend, try Spectrum, vitu kama hizo. They are just so good. Yeah. Me, I only know one shop that is legit. Gani? Yeah, sound bus inaitwa Urban Mart. Ni ya sound? Yeah, sound bus. Hapo hadi unaweza pata TV, fridge, anything. Nilikuwa nadhani ya sound ya nini, sound ya speakers. Exactly, ukitaka nini una make order. Wame-mix na fridge. Wana-mix speakers na fridge. Kwani si hawana heshima. Kwa nini? Bana sound patia sound. But mostly wanadeal na hizi sound bus na hizo maufa. So sisi atuongelee ufa. When we talk mimi nakwambia zile shop legit. When we talk unaget. When we talk mambo na PA, we talk about places kama Spectrum, Decibel, watu legit. Ama credible sounds. Yeah. Past that, Audiocom, past that, it is nothing else. Unagongwa. No, ukienda hapo na mentality unagongwa na unagongwa by the. But wanajua wenye siwa hapo. Sasa kuna jamaa fulani shipata naye Ludhuli. Si unajua hizi luku za wase wanavaa, unapata trouser pale chini imesambaratika hivi pale chini inakaa parachute. Bwana hiyo si luku ya Ludhuli. Bwana umetufagilia huko Ludhuli na trouser zako. Hiyo ni luku ya? Aenda ipigie wapi? Aenda ipigie place hata unajua Ludhuli bwana, ile vumbi kwa hapo Ludhuli na nilami kwa hapo watu. Alafu unakuja tena unatufagilia na trouser yako, kitambo urudi nyumbani trouser bwana design inakaa. Like hiyo ni look na film ya 2 events. Event tu ina take like 2 hours, unarudi home unatoa. Wewe unaenda kutembea na trouser inakaa parachute tao bwana. Kwani ni shoot? Unaenda show. Na huwa nakushuku nitaikupata nayo trouser wewe. Maybe ukinipata Madhare. Madhare wapi? Madhare ni kubwa. Mental. Ile mental. Nikiwa na hiyo, hata rugged tu ukinipata nayo nipeleke tu Madhare. Actually unajua hizi vitu zote watu wamejua through social media. Hiyo time ati kulikuanga TV na radio, there's no day ushipata ati mse wanavaa hivyo. Actually hata kama mse amevaa, it was not fashion, it was just kuvaa. Alafu tuko tunajua wase wanawake kwa TV lazima wavae official. Exactly. Uko na ngara. But social media imeleta tu vitu mpoa na zingine mbaya. Do you know that? But wacha tu focus na vitu poa. Because there's a lot of negativity that comes along with it. But una vitu poa. Tuna get some awareness about things. Tuna vitu manze ingekuwa si social media tungekuwa tunajua. Financial bill ya 2024 tungejua aje ingekuwa si social media. Because hizo stories ili leak through maybe Twitter. Ndio sasa zikakuwa amplified to the other mainstreams. Unaona? So I guess social media take over. So it's actually Citizen imesemekana 56% bado wana watch Citizen, Citizen bado iko juu. Jana niliwatch Citizen. Jana niliwatch Citizen. Nilijikuta hapo. Ulijipata ina space wenye wana watch Citizen. So ikabidi umewatch. What was the experience after a very long time? I felt like an ancestor. Yeah, by then I'm gonna feel like an ancestor. A friend of mine jana aliniambia, na sasa nyumba yako ununue TV. Sasa nani atawatch? Niache uko na 72 inches. No, alikuwa anataka ninunue 43 ya bedroom.
Okay. Ile 72 ni Ni a sitting room. sitting room. But do I say? Sasa nikamwambia sasa hii si already niko na TV. Na sina watoto, sina mtoto. Nani atawatch? Kushona Nini? mtoto. Niko na utoto lakini sina mtoto. Hapo kwa utoto I know. That one I know. Acha kuniambia. So, what is one thing una feel social media kusaidia you as a person at this point? Social media, we can speak our minds. Yeah. Actually, we can even speak. Right now you can even speak to the State House. Yeah. You can address them. You can address them. Yeah. Wewe mwenyewe utassume hawajasikia, but trust me. They have. Because they have agents everywhere in every sector. Yeah. Watasikia. So wasipofanya ni hawataki tu kufanya, but they know whatever is going on. Hapo kwa si hata nini kuna State House account ya TikTok. Iko si naonanga number 1 akitembea hapo. Hadi churches. Hata church yetu iko na nini? Iko na TikTok. Of course. So I feel like and then so many people are earning out of this out of social media. Napata Gen Z wa huyu Goliath wa Bungoma. Sasa kukua tu mtol. Exactly. Na kama ingekuwa ni TV watu wa Citizen ndio waende Bungoma. Sahi angekuwa na advertise vitu. Exactly. So unapata hii kitu mekam na a lot of advantages. Yeah, sure. Imekuja na magoodies. Yeah. Mtu unakaa tu hapa chini unachekesha watu unaingiza do. Imagine. And by the alafu imefanya vijana wataki kazi ya kuajiriwa. Ndio. Anataka yeye achape tu ma content zake. Apate sisi tulisema the Gen Z ni lazy. Kuna story niliona, there was a lady mwenye alikuwa anataka kununua iPhone. Yeah. Akapata job, akasave for 3 months. Wenye alipata hiyo do akanunua iPhone, akaquit job. Alikuwa anataka tu iPhone. Asi asha achieve chenye alikuwa anataka, sasa anaendelea kudu. Now that is Gen Z. I guess Gen Z wako sawa cause just you know what you want. Kama unaona tu vizuri hapa sitakuwa in peace bwana. Why you step? Yeah. Unajua shida ya hata saizi ukifanya kazi na millennials bado unaonanga there is a problem with that person. Bado ameachwa kwa zile kwanza design anachoka na hiyo job yake. Bado you are like, my friend, why you forced to do this job? Wako ile point ya you have to do a 9 to 5 job ndio uwe na do, which is very wrong. By the way, unaweza amka upige shughuli ya 2 hours upate do, maybe umse atapata in 30 days. Lakini sasa kusurvive na hiyo do ya 30. Sasa hiyo do ya 30 days umepata within 2 hours, unaitumianga within 2 hours. Hiyo ndio shida. Cause unaangalia wazazi wetu, they used to manage areas with that salary. Up to today. Achana salary. With no salary walikuwa wanatupeleka shule. Wazazi wa gani hao? Tunaongelelea wangu, mimi naongelelea wangu. How bad? Umesema wako hawakuwa na salary? My dad had salary but my mom hakuwa na salary. Okay. Yeah. Mbona unasema hakuna salary? Ila iko salary juu tulikuwa wengi. Ndio mlikuwa ngapi? 9. Hai. Tulikuwa hapa around 14. Hata na kupunguzia na bado unachoma tu. Kwani nani huyo umeoa kwetu utakia kue? Ujasikia nikitangaza mazishi hapa ya. Umetoa 5. Ni wengi. Ni wengi. So already kwetu umeoa watu 5. Me think social media kitu nameona imesaidia sana sahi. Business. Yeah. People are really making money through social media. Cause manze unadhani utatoa client wa Isiolo wapi wewe? Where will you ever meet a client in Marsabit akujie kitu hapa tao ama umtumanie akuitishie parcel? So social media imefanya vitu. Gen Zs are not lazy, they just working smart. Right? A person gets on social media advertise vitu anauza. Kuna watu wana advertise wanatengeneza wase locks. So kuna mse ananyoa ana advertise tunaona. So unapata kama kuna jamaa ako na kinyozi maybe Utawala for example.
utajua na kama unaishi within utawala utaenda hapo. Na get, so that's not being lazy. In other words, Gen Z they don't like using energy. Wanapenda kutumia tu akili. Exactly. Skills. Energy wameachia millennials. Wewe amka enda job. Na wahenga. Unaona vile mamako hawezi atakanga kuona kama umekaa chini. Atakanga kuona tu hata kama kuna kitu hadi anaangalia kitu. Yaani amekasirika tu all of a sudden juu umekaa chini. Hebu akwambie uende unini uoshe nini miguu kuku. Hadi kuku usually. Iko wapi ama imedead? Iko wapi? Iko wapi? Kwani wazazi wako ni nani? See, it's not about my wazazi, it's about our kuku. Mimi hakuna ushisikia ule mzee anakujanga anawaambia story ati unajua best yangu bwana kuna kitu ni si yeye sio ni yeye huyu anawaambia si best yake ni yeye. It's not about my mzazi, it's about our kuku. Nani amekwambia ukaoshe kuku? Wako level ingine like they are part of the family. Kuku. Anyways ni sawa. Any other thing you feel social media image change like everything? There is the negative side. Ya vijana wanajaribu kukopi social life ya wasanii ama the socialites. Yeah. And inafanya and ndio match that kind of life you need money. Yeah. And that money hiyo pesa haiko. Young men are going crazy. Kazi haiko. Yeah. Na hii ya online pia ndio ijipe, it needs patience, right? Yeah. So tuko pale TikTok unaona tu hii trouser ni 950 alafu unasema only. You need this trouser but you can't afford it. So unapata wengine wana end up kuiba simply ndio wa match ile lifestyle wanaona pale nini kama ni Illuminati. Illuminati ni real. Hao wenye walifungiwa nini? Hiyo ilikuanga Freemason. Na Illuminati ni different. Sijaingia, nikiingia nitakwambia. But si umesema ama. Sasa mimi nilikuwa najua ni kitu moja. Of course the trend has been kama uko Illuminati uko na do. But it's turning saizi bwana, there's nothing like Illuminati. Tashtani amesota. Hakuna kitu kaa hizo by the way. Amko fanya kazi, wacha ujinga. Na ile Freemason ni ya nini? It's just like a church like any other. Iko na waumini. They have their God they believe in. How does it operate? It operates I don't know, but it's all about like any other institution I think. Okay. Kama mnataka kufanya kitu you get money, you do that thing. Unajua kitu yenye tumekuwa tukijua ni ukiingia maybe Freemason unapewa pesa unaomoka. So haikwangi hivyo. Hiyo ndio kitu tumekuwa tukifikiria. Wewe na nani? Haikwangi hivyo. Mimi bado nafikiria. Bado unafikiria hivyo? Sijakuwa huko. So at least leo nimepata msee amekuwa huko ananielezea. No, sijakuwa. Simeniambia venye ina operate. No, information is out there. It's information iko everywhere. You can read. Ni legit. You can read everything you want. Unaweza pata information yake sahi. Okay. So ukienda hapo uangalie utapata like the way we used to think. It operates not the way. Lakini tuachana story ya Freemason by the way, that was not our case. Social media. Okay? Umesema story na pressure ya nini? Ya hizo lifestyle, si ndio? But I guess that pressure ule mse anaifikiri na positive way inaweza kusaidia. Kujituma. I guess social media imetuonyesha everything is possible. But kuna mse anajituma kwako wewe mwenye ulikuwa umejituma. Wewe ulienda ukajituma na mimi nikaona kwa social media ile life nyingine anakaa mimi nikakuja kujituma kwako na kisu. Akudunge. Sasa ndo wanaharibu man. So that is one of the few negative side. Amekuja kujituma kwa mwenye alikuwa amejitu. Yeye pia akomboka mbaya. To focus na watu wanaichukulia positive. Juu mzee anakudunga kisu huyo amezoea. Huyo hata si social media. Huyo ni mwizi. Huyo ni nini imempeleka fike hapo is the last desire. Kukosa, si ndio? Kuna kitu anataka kuget lakini amekosa. Haezi pata.
kuna mjamaa fulani anaitanga wase TikTok brokies. Bana kama umesota. Ujamaa tunafaa tuchukue hiyo nini positively bana, tujitume tupate pesa. Ujamaa ako na right ya kututusi wase wenye wamesota. Cause anafaa tukumbushe like akona right ya kuwa tusi. Guys, that is it. Till next time. Anyways, unaweza just engage us. Tuambie, where do you get your information from? You get it from your TV, your radio. Ama wewe unaingia pale TikTok, wewe mse wa IG wa FB. Tuambie tu, cause video now they have really changed. Yeah. Ndio. Tuambie ndo zetu tumalize. Na follow us at Greystide Media, all platforms. Share, like, and tafadhali engage us by the comments. Sure, man. We know tujue tukoaje. Kama kuna kitu unafeel tunafaa to change, bado tuambie. And if there is anything that you would love us to talk about, bado tuambie. And if you'd like us to host you, by the way, we are ready for you. The room is open. Kama unafeel uko na story unaweza tuambia, iko inspirational, educative, intriguing, we are here to listen to your story. Utuambie, just hit our inbox hapo tu, atu DM. Yeah, we will reply instantly. Anyways, adios muchachos, till next time. peace.